Naam, hali gani na karibu katika matangazo ya moja kwa moja kutoka ndani ya ubalozi wa Marekani. Habari ya wakati hapo ulipo na kukaribisha katika takriban dakika 15 za mfululizo wa kipindi cha ubalozi ni leo. Tukikuletea matangazo haya kutoka ndani ya kuta za ubalozi wa Marekani nchini Tanzania, Old Bagamoyo Road Msasani, Dar es Salaam. Na leo tukikutangazia moja kwa moja kutoka ndani ya kitengo cha huduma za habari na maktaba cha ubalozi wa Marekani. Kumbuka kwamba ubalozi ni leo hukuletea wataalamu mbalimbali, fursa pamoja na kukutanisha na wanufaika wa programu na miradi inayofadhiliwa na serikali ya Marekani nchini Tanzania, katika kuendeleza na kuboresha uhusiano baina ya serikali ya Tanzania na Marekani. Katika ubalozi ni leo wiki hii nakuletea fursa za teknolojia ya habari na mawasiliano, yani TEHAMA, kwa wasichana kupitia taasisi ya Upsellers chini ya ufadhili wa serikali ya Marekani. Je, wewe ni msichana au unafahamu msichana au mwanamke ambaye yuko tayari kujifunza kuhusu TEHAMA, kama kutengeneza program za simu, tovuti na kadhalika? Ungana nami Mohamed Mvumbagu nikiwa niko na Caroline Ekirisima. Hii ni ubalozi leo, tukishirikiana kurusha matangazo haya kupitia redio wa shirika sambamba na kurasa zetu za mitandao ya kijamii, tukitumia US Embassy TZ katika Facebook, Twitter, Instagram, SoundCloud pamoja na channel yetu ya YouTube. Naam, kama nilivyokujuza studioni niko na Bi Caroline Ekirisima, mwasisi wa shirika la Apps and Girls nchini Tanzania, tukizungumzia masuala ya fursa zilizopo kwa wasichana na wanawake wanaohitaji kujiendeleza na teknolojia ya habari na mawasiliano, yani TEHAMA, kupitia mradi ulio chini ya ufadhili wa serikali ya Marekani ili kuweza kujinasua kiuchumi na kujitengenezea ajira. Hebu Bi Caroline, ni nafasi yako sasa kuweza kujitambulisha rasmi. Karibu. Kwa jina naitwa Caroline Ekirisima na ni mwanzishaji wa taasisi ambayo inaitwa Apps and Girls. Apps and Girls ni taasisi ambayo inafanya kazi na mabinti pamoja na wanawake. Tunawapa fursa za kutumia TEHAMA kuboresha maisha yao. Hizo fursa tunazitoa kwenye program mbalimbali na ambao tunazofanya. Program ya kwanza ni kwamba tuna program ambayo inaitwa Coding Club, kilabu za TEHAMA mashuleni, mashule ya sekondari. Hizo kilabu za TEHAMA mashuleni, watoto wa kike wanafundishwa mambo mengi ya TEHAMA, wanafundishwa jinsi ya kutengeneza tovuti, wanafundishwa jinsi ya kutengeneza application kwenye simu, kutengeneza animations, kutengeneza vitu vingi sana. Na tunazidi kuwapa hata ile hamasa na kuwapa na uelewa zaidi ya masomo ambao wanaweza kusoma hata wakifika ngazi za juu za elimu katika sekta za TEHAMA. Na tunazidi kuwaonesha fursa na ambazo ziko available kwenye jamii na pia nje ya nchi, na ambazo zimejikita sana kwenye TEHAMA. Na program ya pili imejikita sana kwenye mabinti na wanawake wale au kuweza kuendelea na shule kwa sababu ya changamoto tofauti. Mfano, labda amekosa ada ya kuendelea, amefika ngazi ya form 4, ya form 6, ya amemaliza certificate, amesoma short course sehemu lakini hakuweza kuendelea. Unajua maisha na changamoto tofauti. Kwa hiyo hiyo program tunaita Jovia program, na ambao ni program ya miezi 6. Tunapokea mabinti na ambao wanakaa na sisi kwenye mafunzo yetu. Sasa tunafundisha masuala ya TEHAMA lakini ya kitaalamu zaidi, yani ya ujuzi wa juu. Mfano, kutengeneza hizo tovuti za kampuni za mataasisi, kutengeneza application ambazo zinaendeshwa kwenye simu na ambazo zinaweza kutumika na kutumia na watu tofauti. Pamoja kuna kipengele cha wale ambao wanapenda masuala ya designing, wanasoma graphics designing, kutengeneza kuedit videos, kuedit picture, kutengeneza mabango, yani vitu kama hivyo. Kwa ya mabinti na wanawake hao kishakuja wanakaa na sisi miezi 6, wanajifunza hayo mambo yote. Lakini tunaelewa kwamba wanavyokuja wengi, actually kwa experience yetu tumegundua kwamba wote wanaokuja wanakuwa hawana ujuzi wowote jinsi ya kutumia kompyuta au kitehama. Kwa hiyo mwezi wa kwanza wanamaliza, yani wana
kufanywa ile foundational course ya kuelewesha hivi vitu wataweza kuvitumiaje kwenye maisha yao, kuviapply vipi, yani kuelewa ujumla zaidi ni nini, mfano kuelewa tovuti ni nini, inatumikaje, such that hata mtu akiwa anasema anachagua kwenda na njia ya kuspecialize kwenye graphics au kuspecialize kwenye masuala ya kutengeneza tovuti, anakuwa anaelewa anachofanya na anakuwa ashakuwa na ule upendo kwamba mimi napenda nikae hapa. Naam, Bi Caroline ndio umeongea mengi na kutujuza taarifa nyingi muhimu zaidi. Labda nifahamishe pamoja na wanaofuatilia, ni vigezo vipi msichana au mwanamke anahitajika kuwa navyo ili kuweza kujiunga au kupata ufadhili wa kozi hii? Kwenye hii program ya Jovia tunazingatia vigezo vitatu. Cha kwanza ni binti au ameacha shule, hajaweza kuendelea na ana miaka 17 mpaka miaka 24. And then cha pili ni kwamba huyo binti au mwanamke anatokea kwenye familia ya mazingira magumu na ambao ndio mama amemsababisha, yani hawezi kumsaidia hata kuendelea. Na cha tatu awe ana upendo wa kufanya mambo ya tehama, kusoma mambo ya tehama, na pia we mwenyewe yana anapenda kujiendeleza, labda kuanzisha biashara au ile motivation ile. Yani hayo ndo mambo na mboto tunazingatia, atujali kwamba form 4 alipata grades ngapi au alifaulu au alifeli, atujali. Kisha akiwa na hivyo vigezo anafanywa interview, akapita, akishapimwa akapita, basi anaingia kwenye hiyo program. Huyo binti au mwanamke akishajiunga na hii program, sisi tutamhitaji siku 5 za wiki, kwa hiyo miezi 6. Lakini vipindi vyetu vinaanza asubuhi mpaka saa 6. Naam, umezungumzia ufadhili kupata mafunzo haya kwa kipindi cha miezi 6. Kuna wasichana wengi ambao wanapenda kupata mafunzo haya lakini wako nje Dar es Salaam pamoja na Pemba, ambapo ndipo vituo vilipo. Je, ufadhili huu unahusisha gharama nyinginezo kama nauli, chakula, malazi na kadhalika? Kwa mwaka tunapokea mara mbili. Na kila kupokea tunakuwa na wanafunzi 35. Lakini kwa sasa hii intake au wito ambao tumetoa sasa hivi na ambao wanatakiwa waanze katikati ya mwezi wa 10, tunatafuta mabinti 70. Mabinti 35 na ambao watasomea hapa Dar es Salaam. Unaweza kutoka mkoa wowote, ukija hapa Dar es Salaam una qualify, na wengine 35 watakuwa wanasomea Zanzibar Pemba. Kwa hiyo wewe kama uko Zanzibar, uko unaweza kutoa maombi pia, utasomea huko Pemba, na tunahitaji wanafunzi 35 huko. Kwa mwaka huu hii program tumeshikana na ubalozi wa Marekani. Lakini inatoa mafunzo bure, yani mafunzo yote yana wanafunzi alipi chochote. Hiyo ina include, unapata computers, unapata internet na stationery za kutumia, vitu kama hivyo vyote, na pamoja na ushauri kwa walimu, yani muda wote. Kitu ambao atutoi kwa wanafunzi ni kwamba atutoi nauli, atutoi hostel. Kwa hiyo mwanafunzi kama anatoka mbali na ana ndugu wote kukaa naye Pemba au kukaa naye Dar es Salaam, yani atagaramia hostel fees na ambao atajilipia mwenyewe na chakula chake. Oh yes, kama ndio kwanza unajiunga nasi, kumbuka kwamba hii ni ubalozi leo ambayo inakujia kwako moja kwa moja kupitia redio wa shirika pamoja na kurasa zetu za mitandao ya kijamii US Embassy TZ kwenye Twitter, Facebook, Instagram, SoundCloud pamoja na channel yetu ya YouTube. Hii ni moja kwa moja kutoka ndani ya kuta za ubalozi wa Marekani hadi kwenye spika za redio yako au kifaa unachokitumia kutufuatilia hapo ulipo. Na leo tukizungumzia kuhusu fursa za tehama kwa wasichana na wanawake kupitia taasisi ya Apps and Girls, na hii ni kwa fadhili wa serikali ya Marekani. Naam, nikirudi kwako Caroline hapo studio. Tangu kuanza kwa program hii ya mafunzo mna muda gani hadi sasa, lakini vile vile pia mwamko kwa jamii na walengwa ambao ni wanawake na wasichana ukoje?
Yani mwamko ni mkubwa sana. Yani ni mkubwa sana. Kuna mabinti na wanawake wengi sana nchini na ambao wanahitaji huduma. Kwa sasa tushafanya intake mbili. Kwanza tulivyotangaza kwanza 2019 tulipata yani maombi 200 na kitu. Walikuwa wabinti wengi sana wanatoka sehemu tofauti tofauti na wanataka hii fursa. Lakini hapo tukachagua tu wana mabinti 35 kwa sababu ndio program ilikuwa inaweza kwa accommodate hao mabinti 35. Kwa intake na ambao kwa sasa na ambao tupo napo unavyoongea sasa hivi tuna maombi karibia 300 na ambao wamesha apply. Na ni wengi sana wenye uhitaji. Na sisi tunajitahidi sana tuzidi kusambaa at least to partner na organizations tofauti tofauti mfano Kigoma, mfano Mwanza, Mbeya such that tuweze kuaccommodate nao mabinti wengine. Yaani tuko tayari. Sasa kwa muda ambao tayari program imeshafanya kazi ya kutoa mafunzo, kuna mfano hai wowote wa wanawake au mabinti walionufaika moja kwa moja na kozi hizi? Kweli kumekuwa na mafanikio makubwa kwa mabinti na ambao wamemaliza, especially na ambao wale walivyokuwa wa intake ya kwanza. Nikianza na binti na ambao anaitwa Agrippina Ngande, alitoka Iringa, alikuwa na miaka 17 na sasa hivi ana miaka 18. Lakini alivyosoma kwetu aliweza kutengeneza mradi wake na ambao unatoa huduma ya kufua. Kwa hiyo alitengeneza tovuti na ambao wateja kama wanataka huduma ya kufua wanaingia mtandaoni, wana book services zake au wanapitia mitandao ya kijamii kwake, wanatoa maagizo kwamba anataka hivi na hivi na kaa huku na huku. Afu yeye ameajiri kikundi cha mama na ambao ndo wanaenda hizo sehemu. Kwa hiyo si kwamba maisha yake yamebadilika yeye mwenyewe peke yake, lakini ametoa hata ajira kwa wamama wenzake wengine. Na kuongezea kuna mwingine na ambao anaitwa Happiness Njoka, yeye alitoka hapa hapa Dar es Salaam. Yeye aliona kwamba mostly tukiwa mfano wa mama sisi ndo tunaenda sokoni, mara nyingine tunatuma wadada, lakini unakuta muda mwingi tuko ofisini, kwa hiyo tunapata changamoto ya kwenda sokoni kununua hizo vitu vitu vya kupika, vya kupikia, vya kutumia hivi vitu kama hivyo. Kwa hiyo akaanzisha business yake na ambayo inaitwa Fresh Genge. Hiyo Fresh Genge yani ametengeneza tovuti na ambao ameweka vyakula vyote tofauti tofauti, nyanya, karoti, nini, vitu kama hivyo vyote. And kwa hiyo ukiwa hata ofisini au ukiwa sehemu yoyote, hata ukiwa nyumbani unaingia pale kwenye mtandao au kwenye mtandao zake za kijamii, Instagram, Facebook, hata unaweza kumtafuta WhatsApp, unaagiza unavyotaka, yeye anakuletea nyumbani, viko safi, vingine vishakatwa, vishasafisha, yani kulingana na mahitaji yako. Naam, asante sana Caroline, na tumezungumza taarifa nyingi sana za msingi ili kuweza kujenga na kuhabarisha umma wa Tanzania kuhusiana na program hii ya mafunzo ya tehama kwa wasichana na wanawake inaendeshwa na Ups and Grows kwa ufadhili wa serikali ya Marekani. Naam, katika kuweza kumalizia, ni ujumbe gani ambao unapenda kumwacha nao mdau anayetufuatilia, jamii, msichana au mwanamke wa Tanzania hapo alipo? Kwa binti na ambao uko nyumbani popote ulipo, yani nchi nzima, usikate tamaa kama hujapata nafasi ya kuendelea na shule, kwa sababu kulingana na uzoefu wetu, kulingana na wanafunzi na ambao tushafundisha, kuna wanafunzi wengi sana na ambao walikuwa kama wewe na sasa hivi wamepata ajira, na sasa hivi wengine wanaendesha project zao, wanapata vipato na ambao vinawasaidia maisha yao. Wengine kwa sababu waliweza kuja kwetu ndo wakapata hata fursa za kuendelea na masomo. Kwa hiyo sasa kama uko nyumbani, tutafute, ingia kwenye mtandao, kwenye account zetu za Instagram, Facebook, tafute Ups and Girls, au ingia kwenye tovuti yetu Ups and Girls, utaona sehemu ambayo imeandikwa programs, ukabonya Jovia program, utaona
maelezo yote na ambayo jinsi unaweza ku apply. Ukipata hii fursa itakusaidia sana we mwenyewe hata kubadilisha mitazamo, hata kupata ideas tofauti tofauti na ambayo unaweza kuanza mwenyewe kufanya na maisha itakuwa vizuri. Naam, asante sana. Huyo ni mwanzilishi wa taasisi ya Upson Grows nchini Tanzania, Caroline Ekiel Sima, amehitimisha mazungumzo yetu ya leo juu ya fursa za mafunzo ya tehama wanayotoa kwa wasichana. Hebu sasa tumsikilize Karen akiwa na Longa na Karen. Na wapo leo atatufahamisha kuhusiana na namna kuzipata fursa mbalimbali za mabadilishano ya elimu na tamaduni ambazo zipo ndani ya ubalozi wa Marekani kupitia tovuti yetu rasmi ya ubalozi. Mambo vipi? Karibu Tulonge. Hatua chache za namna ya kufahamu au kupata fursa mbalimbali za elimu na mabadilishano kutoka ubalozi wa Marekani nchini. Kwanza kabisa, tembelea tovuti yetu ambayo ni tz.usembassy.gov. Pili, elekea kwenye kitufe cha Education and Culture ili kupata taarifa na maelekezo ya kushiriki katika programu za elimu na mabadilishano ama Education and Culture Exchange Programs. Programu hizi hupokea maombi kwa nyakati tofauti. Hakikisha unasoma kwa makini maelekezo ya kila programu ili kuelewa vyema kabla ya kutuma maombi yako. Kwa taarifa zaidi, unaweza kuwasiliana nasi kupitia barua pepe drs_exchanges@state.gov. Marhaba, huyo mtoka kumsikiliza nito Karen katika Longa na Karen. Shukrani za dhati kwako kwa kuweza kutuazima usikivu wako mpaka wakati huu. Kumbuka kwamba unaweza kuchangia chochote ambacho umekisikia kupitia matangazo haya kwa kutuma ujumbe mfupi wa maneno SMS kwenda nambari 0677 679 339, 0677 679 339, nasi tutafurahi kuweza kusoma ujumbe wako moja kwa moja katika kipindi kinachofuata. Usisahau kutujuza unatufuatilia kutoka wapi. Kwa mengi zaidi kumbuka unaweza kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii US Embassy TZ kwenye SoundCloud, Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Lakini vile vile pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu US Embassy TZ. Hadi wakati mwingine, sina la ziada. Naitwa Mohamed Mvumbagu. Uwe na harakati njema.